child abuse. Yeah. Sijali, Ali Chan, Ali Chan. Gen Z. Najua Gen Z. Niko nao kwa nyumba. So naelewa, naelewa. Dad, you. Naelewa, because hata doto wangu leo amenipigia kinamba dadi. Akiwa na nani wake ambaye tunaenda. Nikamba sawa, nikamba chali yake wewe ni promise to you are bringing my daughter back home safely. Mrs. Danica wanda Africa yule. he knows my daughters and I think where? Yeah, bado unafikiria. There's a day Nika alinishow, Nika aliniambia ati Faith, my eldest, ati wameenda na girls in Maramol, hapo Mombasa Road. Yes. For ice cream. Nakwambia nilipigia Nika after every 10 minutes. What is happening there? What time is she coming home? Who is dropping them? So sometimes you just learn, give them space kiasi. Na unajua mabad boys si uogopa. Unajua kwa sababu pia tulikuwa na history bad. Yes, tulikuwa tunajua. So sometimes kuna vile, lakini kuna vile pia unaangaliaga company. Kuna wale company unaweza angalia tu mtu hii, the company ame hang around unajua hapa, hata ukisikia ameenda nao nje, you're a bit uncomfortable. Aiyo. So 17, she's 17? She was 17, that was in August, but uzuri, few months later, akatan, 18. Hey! So atuku. yes, it's 18! Yeah, mwana. Yes. So ulikusha, between yeku tan 18, ulikusha, alikusha your intention? Alikusha, yes. Mili, by the way, you can meet even more wewe. Mimi nakudate and I'm not dating you for this. Mimi jua nitakuja kukumari. I'm going to marry you. Nilimwambia at that young age. Alafu najua that time tulikuwa na nilikuwa na insecurity flani wakati kulikuwa na group moja inaitwa rap community. Ama ilikuwa no hapana. Hii group ilikuwa na akina Big Ted. Alikuwa kina na Big Ted ilikuwa Jimmy Gado. Walikuwa na kumpiti kina Jimmy Gado. Walikuwa Ian Bogwa. Walikuwa pastor kwa pastor Wall wale sijui. Akiemi. Hata nani alikuwa hapo anaitwa nani uchali wa Buruyu Mlight. Mgani? Weli mbaga si manyake nani Sakit. Ilikuwa group kubwa hiyo. So ulikuwa unataka kunyanganya dev. Ah, mimi niko na watu nyanya nyadi mkamba hiyo bana hiyo group quit bana. Mimi hata kama ni church toka. Siko comfortable. Ndio mimi niko kwa church lakini nilimwambia bana huko siko ko. Wajua nilikuwa na watu wa mahomi huko kidogo. Mayoyo. Mayoyo. Hiyo time Burundi ilikuwa kile. Ndio time mtu azitisha na Buru. Ndio mimi nilikuwa demo natoka kwa sipia mimi budaka. Yes. Mother alikuwa Buru. Hapo ni ba. Buru ilikuwa nikusema. Hey. Hizo watu wa Buruni wa inheritance. Ladies and gentlemen, of course, we hang around, of course, the one who...